Nyuma, tupita. Nimesema songa huko nyuma. Unajua maana ya kutafuta wewe. Msione vitu zangu alafu naziotea. Sawa? Hata nyinyi muende mtafute. Hata mkiangalia mtadhani ndawapea. Siwapei. Nipatie moja. Moja. Nipatie moja. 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 Wewe unaniharibia budget bwana. Moja. Mala. Ile. Ile. Aki mwenye alitengeneza hii KDF anafaa ongezwe shilingi 5 kila siku. Mungu mwenye aliumba mwenye alitengeneza KDF kwa siku ya kwanza. Siku yake ikue mingi na iongezeke. Ngato kimande. Hapana. Ngato kimande mamanda. Walikuwa moja. Eh. Sisi tunapenda rafiki yake. Awe. Tit for tat affair game. You don't know me. Hata unanipatia kitu hapa unafanya hapa kujifanya. Mungu. Kubafu. Nika mungu. Sasa mtu mwenye alikuwa anaweka mala hapa ndani, alikuwa anafikiria nini? Sasa hapa mtu anaweza lamba aje? Iko shiri, wacha nionyeshe. Wacha nikwambie. Sasa wewe kata kama ni wewe, unaweza lamba hapa ndani? Lamba yako nione. Lamba yako nione. Lamba yote na lulu. Lamba lulu na yote. Lamba yako nione. Lamba yote na lulu. Mama, uko na yako hapo kwa. Lamba yote na lulu. Naje maji. Maji. KDF maji. Hata kama ni wewe utakula hivyo. Nimekuachia mpaka maji na KDF. Saitana.